mambo ya ukabila, mambo ya ukabila, hakuna penye ukabila itatupeleka. Hakuna mambo ya ukabila, hakuna. Sikari ikipanda nitaenda kwa mada direct. Mtu wa Muslim number 1 Kenya mzima, nitaongea mambo ya natembea na Wetangula. Nyinyi mnapigana juu ya Wetangula na natembea, nyinyi ndio wajenga. Ruto ni mujanja bwana, Ruto ni mujanja. Na hii naambia free vita yenye iko kati ya Wetangula na natembea ni William Samuel Ruto. Naambia free wale wenye mko hapa, hakuna siku hata moja Ruto kwa president mtaungana. Kuna atasukuma Wetangula mchana, ikifika siku hako natembea. Alijaribu kwetu Siaya, tukamtoa mbio. Inua nyasi uweze kuja na tu mambo ya Ruto tukusikie. Hakuna jalango ni hakuna bwana. Jalango usisikie jalango, anaitwa jalango. Mambo ya ukabila. Hakuna penye ukabila itatupeleka. Hakuna mambo ya ukabila, hakuna. Sikari ikipanda ijui ukabila, imepania kila mtu. Tukiongea mambo ya ukabila, hatuwezi enda mahali. Ukweli ni hatuwezi enda ukabila. Ati sisi ati, ukiongea sisi kama Wajaluo, sisi kama Waluya, sisi kama Kikuyu, sisi kama Wakale, sisi kama Wakama, sisi hakuna penye tutaenda. Hakuna bwana. Mambo ya ukabila, nasikia wanasema sijui ukabila iwezi isha. Ukabila inaanza na wewe mwenyewe. Sasa watoto William Samuel Ruto ameongeza bia school fees, hajaongezea Wajaluo, hajaongezea Wakisii, ameongeza kila mtu. Hiyo ndio mara tuliambia Honorable Raila Amolo Odinga atuendi maandamano. Tukienda maandamano Kenya mzima, mimi pingu akili. Tukienda maandamano wengine wanakaa kwa nyumba, ati nyinyi endeni tu, mkienda unge itarudi wanted. Na ukweli tulienda maandamano, hawakuenda tukingoa reli wanauza. Ati Wajaluo, nyinyi endeni mfanye maandamano, sisi tuangoa reli. Tukanyanyaruka, tukingoa tunapima. Na wao tu ndio wataki Honorable Raila Amolo Odinga aende. Raila Amolo Odinga, wacha kila mtu acheze kwa mlango yao. Kama ulipigia William Samoei Ruto kura, cheza kwa mlango yao, kwa mlango yenu. Tukikupata tusikupate kwa mlango ya Azimio. Mulisema si uchawi, ni maombi. Kuleni maombi yenu. Sasa hivi madaktari wamegoma, aoni, anataka kujenga nyumba. Wewe sijui mnatumiaga kilinga. Mtu ana support William Samoei Ruto. Piga sabu zako. Mtu yako gonjeki. Hakuna daktari. Na Ruto anakuambia upende usipende na kujengea nyumba. Na anasema anajenga nyumba ya bei cheap. Piga sabu zako. Umesema kulipa nyumba ya 1500. Za William Samoei Ruto ni 40,000. Unafikiri Ruto ni mjinga? Umesendwa kulipa nyumba ya 1500. Ya 40,000 utalipa? Unakuja penye watu wako unasupport. Na sasa hivi unasupport William Samoei Ruto na mtoto wake aende shuleni. Hata una chakula kwa nyumba. Sasa hii hata atu yani wanaume hao sio kupenda kwao. Ni Ruto. Mimi sio wewe, uko form 1 already unataka kufanya harusi. Bwana tuongeeni vitu zina make sense. Hii Kenya. Sasa hii Honorable Raila Amolo Odinga naenda. Hapa nyuma walikuwa na soo mnichague. Naenda kusaidia Honorable Raila Amolo Odinga. Hakuna raundi. Ikifika kwa balo 2027. Kila mtu atabeba msalaba yake. Tutaangalia, tulikuchanga ulifanya nini? Hakuna raundi, hakuna Raila. Na wewe unataka seneta waambie.
Hakuna, raundi hakuna mnasema wao, munibebe. Au, wenye wako DM yuko wheelchair. Wenye wako wheelchair wenye wanabebwa. Ni bebe. Naenda kusaidia baba, Raundi baba naenda. Ona rebura ila munu ringa, baba. Baba enda. Ikifika 2026. Wacha hiyo kazi. Kuji sama president. Una pesa. Baba resign. Hata usiposimama. Urudi. Chora hiyo picha yako kwa ballot. Tuongee tu kweli. Ati sahi Honorable Raila Amolo Odinga hayuko kwa ballot. Hiyo ni kura gani? Ati wewe umeamka asubuhi unaenda kupiga unapigia nani? unapigia nani? Kama William Samuel Ruto. Aliiba Raila Amolo Odinga. Ruto na Kalonzo. Ruto akiwa. Oh. Aliwaiba. Sisi watu wa Azimio tukakuwa na Matiangi defense. Eugene Wamalwa tukaibiwa. Tukakuwa na Uhuru Muigai Kenyatta tukaibiwa. Tukakuwa na deep state tukaibiwa. Hadi sasa wewe nasikia wengine wanasema oh after Raila Amolo Odinga ni Stephen Kalonzo Musyoka. Naambia free hapa Jakaranda. William tukichagua William Samoei Ruto. Tukichagua Stephen Kalonzo Musyoka. Ati wewe tutampigia kura. Atoe William Ruto kwa kiti. Kutoka leo zoya Ruto. Zoya Ruto. Hiyo ni kama jeli ya baskeli na trailer. Ada Ruto ni trailer. So William Ruto ni trailer. Stephen Kalonzo Musyoka ni baskeli. Si atumpendi, tunampenda lakini nguvu yake bado iko chini. Kwa nini tunasema nguvu yake iko chini? Hata mimi Omos akawa 1 hour. Naenda Narok. Na niweke mkutano huko. Naenda Baragoi. Na niongee. Stephen Kalonzo Musyoka kiweka meeting. Matu. Machakos. Mwingi. Kitui. Bwana, hata mimi ningependa. Raila Amolo Odinga amesimama mara 5 akaibiwa. Baba simama mara 6. Sio Raila Amolo Odinga. Naambia Stephen Kalonzo Musyoka leo. Leo hapa Jakaranda. Piga miaka zenye uko nayo. Raila Amolo Odinga ameibiwa mara 5. Hizo ni 25 years. Ongeza kwa miaka yako. Yenye uko nayo 25 years. Ongeza kwa miaka yako. Ndiyo utoe Honorable Rai, ndiyo utoe William Samoei Ruto. Sahi Kenya, tukuna vijana. Tukuna Babu Wino, kijana. Tukuna Adini Sifuna, kijana. Unapiga Babu Wino wewe. So, Honorable Raila Amolo Odinga baba. Aguwa mziringenyi. Aguwa mmanganga. Baba. Ndiyo William Samoei Ruto atoe kwa kiti 2027 inatake sabu 100 plus 1 plus 1 plus 1 ngapi dia talk wewe ni mtu wa class 6 tamwa class 5 wewe uko form 1 tam 1 so Ruto nani Okang acha nikwambie leo wewe ni mtu wa form 1 tam 1 wewe ni class 8 atuongee tu kule. Form 1. Tam 1. You in the class? Hey. You round off. Naona mdomo yake. Na nataka kufanya ruzi tu. Ati December. December. Aya. Wacha sasa nirudi kwa dini. Mr. Speaker, wacha nirudi kwa dini nikimalizia. Kitu ya kwanza umemaliza niongee. Wewe. Nakunywa chai mkombe na. Ah wewe, yaani cheza na watoto wenzako. Aya, mimi kama Abdullahi Yusuf. Mimi kama Abdullahi Yusuf. Dini yetu kama Muslim. Kitu ya kwanza tuko na roho safi kama pamba. Kwani Wakristo wako na roho mbaya? Al-Shabaab ni Muslim. Na mimi nasema hivi. Hata mimi almost 1 hour
Kuna kitu nimeona. Maisha yani saa hii nimeingia Muslim. One day. Maisha yangu imechange. One day. Maisha yangu imechange. Umehama Jakaranda. One day. Maisha yangu imechange. So nani? Umevaa kiatu ya Wetangula. Umevaa kinyasa ya Wetangula. Yani siku hizi baka yani natusha baka wanabukusa. Ndio. Sasa unakuja Jakaranda. Umenitusha. William Samuel Ruto. Ruto. Tafuta Museveni. Uza bukusu. Wote. Tumewasaidia Kenya na wako na madharau. William Samuel Ruto. Wabukusu. Hakuna kinachosaidia na Kenya. Kila mara wanasumbua honorable Raila Amolo Odinga. Ruto tunakupea chance free. Tafuta soko. Mara wanakula watu. Sio mimi nimesema, ni Nuru amesema. Wewe. So kila kitu mdomo wewe. Sio mimi nimesema, ni Nuru Kanga amesema. So nikimalizia wewe ulikuwa mwa. Nani deno? Mbona mungu akituzwa 20? Nilikuwa natusiwa. Wewe, ngoja tu kidogo. Acha nijibu. Omos alikuwa anasema. Tukua na order. Tukua na order bwana. Unajua hapa sio choa mabaya ama nini bwana. So ulikuwa unasema nimetusi? Omos acha kutusi Waluya. Waluya sasa mimi nimesema. Wacha tu msikie. Wetangula na nani na natembea. Ati wote ni wamama. Mimi kama Moses ya kababa 1 hour. Moses Wesika Wetangula. Sijui akia na ngoa natembea. Wote nitarudia kusikia. Wote ni wamama. Umesikia sasa? Sasa sikia. Kwa nini nasema ni wamama? Kwa nini nasema ni wamama? Wangekuwa wanatumia akili. Kila mtu akona namba ya mwenzake. Wetangula angepiga natembea. Wetangula angepiga na sikia jina yake. Natembea. Akitembea. Natembea. Hata ikiwa nakimbia. We don't care. Nyinyi ndio wajinga. Mnafanya sisi kama Waluya. Sisi kama Waluya. Tunaona aibu kubwa. Juu yenu. Watu, yani, natembea alikimbia. Alilogi kararuka. So, Wetangula, mali popote, umeona natembea kitembea. Wetangula, ukiona natembea, mali popote kitembea. Ukimuona kikimbia. Ukimuona kitembea, mbio. The best person is Wetangula. Order. No, no, no.